Watu watano wamefariki na wengine watatu wamelazwa hospitalini baada ya kunywa pombe haramu katika kaunti ya Isiolo. Inadaiwa kuwa waathiriwa hao walinunua pombe katika soko la Kipsing na kulalamikia maumivu muda mfupi baadaye. Kulingana na idara ya afya katika kaunti ya Isiolo, mwanamke mmoja anadaiwa kuuza pombe hiyo katika masoko ya Lodukoe na Kipsing siku ya Jumapili, ambapo watu zaidi ya 10 walibugia mvinyo huo. Waathiriwa aidha walalamikia kupoteza uwezo wa kuona kabla ya dalili zao kudorora zaidi na kusababisha vifo vya watu 5 akiwemo mwanamke huyo muuzaji. Kulingana na wale ofisa ambao tumewatuma kule, ni ya kwamba kuna kitu tunaita epigastric pain. Yaani kuumia kuanzia hapa na kuelekea juu, sio ndani ya tumbo. Inamaanisha kwamba hiyo alcohol inamaanisha iko na a lot of ethanol. Watu wengine watatu wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Isiolo, huku wengine watatu wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Aidha, serikali ya kaunti ya Isiolo imeshirikiana na asasi za usalama ili kuanzisha msako dhidi ya pombe haramu katika kaunti hiyo. We are working together with our officers from Isiolo. They are also working together with our counterpart from Saburu na Wamba to ensure that tunaweza kudhibiti hii hali, na kwa hivyo hakuna hali nini taharuki. Miili ya walioaga imehifadhiwa katika makafani ya kaunti ya Isiolo. Laura Otieno, runinga ya Citizen.